Naam. Kama kawa kama dawa, mtoto bi mtoto boka. Twende kazi. Hewani utanipata kupitia namba za simu 0742398492. Hapo nimesomeka vyema kabisa. Hapa sina kuwa na shaka. Ngoma isambe, acha tukinukishe vilivyo ndani ya nyumba. Kama kawize kama dawa, tunakamatia na pini kali kabisa. Ni the last warrior, tunaelekea nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 73. Wewe moto ni moto baba, na siwa kitoto unachoma mbaya mbovu. Ni wewe tu na roho yako, ujipange ukiwa na wenzako, tunazidi tisha mbaya mbovu. Yeah. Na ni nyingi kali zinafata mara baada the last warrior. Tutaendeleza nyingi tu ambazo zinafata hapo iwani. Basi inakuwa na shaka, mpenzi mtazamaji, endelea kusalia na Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka, utapata huduma na burudani ambayo haina kifani. Basi hatubatishi, tuende kazi. Naam tena mpenzi mtazamaji, ndani ya nyumba kama kawa kama dawa. Basi ya ni matukio ambayo tumeshapitia awali katika vipande vilivyopita, vipande vya nyuma ndani ya the last warrior. Kabla tujelekea rasmi katika nafasi ya 73, kwanza tunakumbushwa yale ambayo yalijiri au yale ambayo tumepitia, ili tuweze kusonga mbele zaidi pale ambapo tuliishia. Kwa kuwa basi hakuna shaka ndani ya nyumba uko na mchambuzi wa ukweli, basi tunazidi kusonga mbele. Haya yote ni matukio ambayo tuliyapitia. Mama alivyoambiwa kwamba na Chiko ameshamweleza Shifo kwamba wewe ni mama yake, lakini mama alitaka kumuona hata mwanae, lakini akaambiwa yule kule mtoto alijichenga akawa anapanda zake ngazi. Lakini mara ya mwisho mtaalamu wakati ametembelea kaburi la baba, aliapa kwamba atakuja kukutana na mama na ataonana na mama wake mzazi. Tulifanikiwa kuona kwa mtaalamu ambaye anaitwa Takataba, naye amepata jiko, amepata chombo chombo kizuri tu, mtoto jingia, mtoto maji ya kunywa, mtoto asali ya kulamba. Ni wewe tu na roho yako yani. Haya, na mimi nawasisitiza senyi ambao mmeoa, msije mkaacha kuwarembesha wake zenu kwa maneno mazuri. Msifie mke wako asije akasifiwa na wauni, kwa kuwa wauni sio watu wazuri kabisa. Bochum 73 juan. Cho sanje. Haya. Sure. Ripoti zinafika. Watu watakao tena warudi katika kambi za mapambano. Kuna eneo moja linaloitwa Josanchi. Hilo Josanchi ni katika eneo moja ambalo ni eneo pia la China. Na hilo eneo bado liko chini ya Wajapani. Kwa kuwa sasa Josanchi iko chini ya Wajapani, inatakiwa ikakombolewe na Wachina. Na hiyo sadikika pia ilikuwa chini ya kizuizi ndani ya miaka 33. Xianxi Buchong. Ambaye sasa andaa askari wazuri tena ambao wako kule, na wengine ambao wako ndani ya Shanxi wahakikishe kwamba wanakuja kuungana na sisi. Hizi ripoti zifike mapema kwa wote ambao wanahitajika kufika katika kambi za mapambano. Tuhakikishe kwamba tunafika kwa wakati na adui tunamuondoa. Kwa hiyo muwe makini kabisa. Samuke au Samuge. Akamwambia sawa mheshimiwa. Haya. Ngia. Ilibidi sasa mawasiliano yapigwe rasmi kuelekea huko ndani ya Shanxi, watume taarifa. Hii mitambo kuitumia lazima mpaka wewe umesoma. Mambo ambayo mtu akisomea anaweza akawa mwanajeshi mzuri, akisoma kozi hata ya PGM. Hapo kuna physics, kuna geography na mathematics. Kwa kuwa katika mambo ya kijeshi kuna mahesabu pia. Alafu ukienda kwenye geography kuna mambo ya location, mambo ya ramani. Kwamba tunapiga ile kombora kilomita 3 kutoka hapa upande wa kaskazini magharibi, yani grid difference, mfano latitude 29 au longitude 49 degree. Ni wewe tu. Kwa kuwa hivi vitu vyote vinahitaji masomo na kusii, basi
Na mpenzi mtazamaji, kama unaangalia na wewe ni mwanafunzi, soma alafu uelewe vizuri. Usikariri. Kwa kuwa chukua kile kitu ambacho kinakufaa. Haya. Mzee anasema tutarudi tena katika uwanja wa vita. Siku sio chache. Tutarejea tena katika eneo ambalo linaitwa Jiusanchi. Jiusanchi ni eneo la Wachina ambalo limeshikiliwa takribani miaka 33 na Wajapani. Siku iliyofuata ndani ya Shaanxi, mtaalamu alipata zile taarifa. Kumbuka taarifa zilishatumwa. Hivyo basi lazima ajiandae naye aende na askari wa kutosha kama alivyoagiza baba yake au general. Ni baba yake mkwe sasa. Umeona? Na barua hii pia ina sahihi. Ina maana kwamba imetoka kwa mtu sahihi kabisa. Wasikia anavyosema Sanche. Yaani ni hapo ndani ya Jiusanchi. Huko ndani ya Jiusanchi mambo yamekuwa ni moto, mambo ni fire. Kwa kuwa na sasa na wanyao wanahitajika waelekee huko kwa ajili ya kutoa msaada. Haya. Tunaachana na hayo. Tunaendelea na shughuli za hapa na pale katika mji wa Shaanxi. Hongbaoma! Mtaalam baada ya kupata taarifa na akagundua ana askari wa kutosha, aliitisha mkutano hapa. Ambe jamani, sikilizeni raia. Raia wema ambao wataka kujitolea kwa ajili ya kupigania taifa lao, naomba wajiunge na jeshi. Nafasi zimetoka za kutosha. Tunaruhusu kujiunga watu mwisho miaka 40. Kwa kuwa hata mtu mwenye miaka 40 bado ana nguvu, anaweza naye akajiunga, kwa kuwa sasa tunaanza miaka 15 mpaka 40. Wanasema nini? Wanazingua wa. Tukafe kwa risasi. Jamani sikilizeni, hii ni swala kutetea taifa, mbona mnaondoka? Subirieni. Mfikirieni wangapi ambao wameuawa ndani ya Parangula. Ambe sasa si walikufa, si makosa tu ya serikali ya kulinda watu wake. Sisi inatuhusu nini? Kuna mzee mmoja hapa ni mbishi yani. Ete nasema inawahusu nini wakati mambo ya taifa? Ambe bana, hilo swala la kusema tu vijana wetu wakajiunge na jeshi, hilo hamna. Kama mnashindwa kupigana mseme tu. Taifa kama mnaliuza mliuze. Cheni kutuzingua, twendeni. Huyu mzee ndo ana yani anaondoa morali kabisa. Lakini ghafla anafika mtaalamu ambaye anamuita Shifo. Shifo anakubalika sana. Unajua kuna watu ambao wanakubalika. Yaani ni wewe tu na roho yako, akiingiaga sehemu akataliwi huyo. Ndio maana yake. Baada ya kufika yeye baba, watu wote wakarudi. Watu wote walirudi. Na yule mzee kielele ambaye anaponda. Tumama. Kakaa kimya. Chewe dambinga. Mtaalamu akamwambia sikilizeni. Hili swala la kujiunga na jeshi sio kwamba ni la mzima. Lakini ni la kujitolea kwa ajili ya kulinda taifa. Hebu fikirieni mabwana, kama sisi hatutalinda taifa. Taifa letu nani atalilinda? Ye nani atatoka nje kwa ajili ya kulinda taifa letu? Ambe lakini vipi sasa kuhusiana na watu ambao waliuawa kikatili? Serikali ilikuwa wapi? Si unasema serikali ina mkono mrefu. Kwa nini ndugu zetu walipoteza maisha aliyakuwa tuna serikali? Sasa mtujibu, ndugu zetu wengi wamepoteza maisha, alafu mnatuambia serikali ina mkono mrefu. Ambia pumbavu. Acha kuongea kama unajisaidia eh. Labda nikuambie kitu kimoja. Utakuwa unachekesha sana kama hauko tayari kulinda taifa lako. Ina maana kwamba ukifunga mlango wako ukavunjwa, hautatafuta adui aliyekuvunjia mlango? Kwa kuwa serikali ina mkono mrefu, hebu niambie, hautatafuta ambaye amekuvunjia mlango au? Niambie sasa. Jibu ni kwamba Palengula watu walivamiwa pasi na kujiandaa. Hawakuwa wamejiandaa kujua kwamba ni vita, wakashambuliwa kikatili. Hiyo ina maana kwamba watu kushambuliwa ni swala ambalo litokea bahati mbaya. Kwa kuwa sasa watu wanahitaji wanajeshi, natakiwa watu waingie katika mafunzo waweze kujilinda. Watu wanaita self defense, lakini hapa ni national defense. Wangapi wataungana na mimi? Watu wako tuko tayari, tuko tayari. Haya. Kwa maneno haya ilibidi vijana wapange mstari kujiandikisha kwenda jeshini, kwenda kupigana kwa ajili ya taifa lao. Waona mambo haya? Haya, Shifo kamaliza ya kwake afu anaondoka. Huyu ni bwana mdogo wake kamsaidia. Jamaa angeshindwa hiyo habari. Watu wale wanagomania niandike mimi. Yeye wanaambia subirieni bwana, tutaandika wote. Aambia kumbuka sasa tuko katika milenia ya vita. Aambia leo nalitambua na nashukuru kwa msaada wako.
aliondoka kaka akamwacha bwana mdogo. Tunarudi tena katika kambi ya kivita hii. Hii ni kambi ya jeshi. Walikutana tena huku wataalamu na wakawa wanaongea mawili matatu. Taalamu kitu ambacho anamshauri ndugu yake au kaka yake, anamwambia kwamba waende nyumbani wakamwone mama. Ambe mama angependa sana kukuona na anahitaji kukuona wakati huu. Na kitu kingine na kushauri na wewe hata ungejiunga na jeshi. Kujiunga na jeshi? Ambia ndio ingependeza zaidi. Kama ungejiunga na wewe na jeshi. Ambia lakini mimi siwezi kujiunga na jeshi kwa sasa. Na mambo yangu mengi ya kufanya. Ambalo natambua pia kweli una mambo mengi ya kufanya, lakini wakati mwingine ukijiunga na jeshi itapendeza. Anaambia lakini mama anaendeleaje? Yeye ni mzima kabisa. Hebu nipe ripoti kamili kutoka kwa mama. Sio umekaa kimya tu ukaniambia habari ya kwenda nyumbani. Aliyakuwa sijui mama anaendeleaje. Hebu niambie. Na unaridhika na yeye ambaye anaendelea au? Mbona uongei? Eti dogo. Dogo alikaa kimya. Yeye amesisitiza kwamba mtaalamu aende nyumbani akamwone mama. Mtaalamu anataka apatiwe tu taarifa za mama anaendeleaje, alafu yapite na mia. Sasa hilo alifai, inabidi akamwone mamake. Na wao ni ndugu lakini wakaachana kivyo. Bwana mdogo akawaza afanyaje kwa ajili ya kaka yake kujua kwa wakati huu. Okay. Kumbuka ni nafasi ya 73. Taalamu alikutana na binti ambaye ni ushago katika misitu. Asa binti naye anamwambia kwa nini sasa unakuwa unamtenga chiko? Wewe unakumbuka kwamba ni ndugu yako. Anambia ni ndugu yangu lakini mimi na wakati mgumu wa kwenda kuonana na mama. Hebu niambie nitaambiaje mama yangu? Miaka yote hiyo sikumtafuta. Anambia mimi sidhani kama ni kitu kibaya. Wewe kujua kama yuko hai. Sasa hilo ni swala la kwenda kuongea na mama tu. Anambia mimi sijui naanzia wapi. Tago. Ghafla Benhua anakuja wakina Jingi hapa. Anambia tumekuja kukupa taarifa kwamba tunataka na sisi tuende zetu jeshini. Tumechoka kukaa katika mazingira haya. Na kitu kingine sisi tushaoana, mimi na binti hapa Jingi hapa sasa hivi. Tunategemea basi kuendelea kuishi maisha mazuri tu. Wewe nani akakwambia useme? Sio siri tena, ni mama watoto. Pongezi. Taalamu alifurahi. Ambe siogope, kwa sasa uko huru. Wewe miliki mambo yako, tunaona na wewe uko na mtoto mzuri. Wewe na ushapo mnapendezea. Haina shida. Eti taba, ni kweli? Kweli kabisa. Hiyo siku ikaisha baba. Na usiku ukaingia. Na hatimaye tena ni siku nyingine kuna kucha. Wakati huko unakaribia kukucha, binti alimleta hapa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Akimpatia vitabu vya kusoma. Ambacho ni kitabu cha mwongozo. Jinsi gani ya kuwa mwanajeshi bora. Kwa kuwa sasa wanataka na wewe kuingia katika mambo ya jeshi kusaidia taifa, kwanza lazima upate elimu ya kusoma, uelewe jinsi gani ya kuwa mwanajeshi bora. Na uzalendo ni nini? Ni kama unasoma mambo ya uraia. Huku tunaita civics, ni somo la civics ukiingia sekondari. Meta civics hiyo ndo kama uraia. Lakini shule ya msingi sidhani tena kama kuna uraia. Hiyo silabasi umeshaharibu, sijui kwa nini hata. Silabasi ile ya mambo ya uraia. Hata mimi kipindi ninasoma hiyo mwaka 2000 mpaka 2006 sikukutanaga na silabasi ya uraia mpaka namaliza. Ndekaa silabasi ya uraia ilikuwa miaka ya 90 huko, kabla sisi hatujaanza hata kusoma au kabla hatujazaliwa. Labda na hili ku shanzhan qiu zhi yu shi bu ze yu ren ku neng ze ren er ren shi. Taalamu anaonyesha binti kwamba ina maana gani hii sentensi kusema kwamba mtu unatakiwa usimame kwa kujiamini. Ambe maana ya kujiamini kwamba uweze kujielewa na kujitambulisha na kuamini kwamba kile ambacho unasema ni sahihi. Ikabidi sasa mtaalamu anauliza kwamba sehemu akishindwa anauliza. Yeye anasoma siku moja tu.
Hiyo hiyo siku alibidi asome. Hiyo siku ya mapambazuko. Akaendelea kumhoji binti hapa ni nini? Binti anampa lecture kwamba ni hivi na hivi. Ukijumlisha B inakuwa C. Mtaalamu akafundishwa hadi masuala ya kusoma saa. Mshale ukiwa kwenye 3, unasema ni saa 9. Ukiwa kwenye 9 unasema ni saa 3. Lakini hapo ni katika ile inaitwa 360 kodi. Au wanaita 666. 666 system of watch. Hiyo ni 666. Au usiyekati. Ndio maana ikiwa kwenye 2 unasema ni 8, na maana kwamba una plus 6. Sasa mtaalamu akafundishwa mambo mengi, akafundishwa na jinsi ya kusoma ramani. Ndani ya siku hiyo mtaalamu alipata elimu kubwa mno. Na sijui kama aliweza kuishika yote. Ila inaendekana na kwa watu, kuna watu wana vichwa. Wengine ni majini, anaweza kaangalia tu kitu hivi akawa amekielewa. Lakini kwenye kutafuta ile amna ujini ya lazima ufanye kazi. Sawa? Sio kasema ni jini ya zuko unaangalia za watu kafiri utazipata. Utakufa kimaskini na kuonya. Nyakati hizi mtaalamu akiona binti ilikuwa ni faraja kwake. Aliendelea kusoma na kisha akamwambia binti kwamba sijawahi kupata furaha kama hii ya kuwa karibu na mtu ambaye nampenda tena namuelewa. Binti alimkumbata mtu wake. Unajua upendo sio lazima watu waone mambo mengi sana ya kona kona. Yaani mkishazihirisha tu mnapendana na pendeza. Hizo ni barua za watu ambao wamejiunga na jeshi na sahi zao na majina yao. Na ingine hapa ni barua ambayo imetoka kwa mzee mzima ambaye anaitwa General Chang Juang. Anamsisitiza kwamba Chiko hakikishe wiki haijapita amekuwa amepeleka askari kule, na askari hao wao wameshajiandaa tayari kwa kila kitu. Kumbuka ni nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 73 ndani ya kigongo ambacho kinaitwa The Last Warrior. Siku iliyofuata tunasikia kuna kitu ambacho kinagonga gonga. Sijui nini hasa ambacho kinagonga gonga hicho. Hatimaye tumefanikiwa kuona ni mama ambaye ni mama yake na Chiko pamoja na Shifu akifanya ibada. Alikuwa katika swala la kufanya ibada. Lakini wakati anafanya ibada hichi kijiti kilikatika. Ni ishara mbaya sana katika imani yao. Bidi aombe dua nyingi, dua nyingi sana za kuhitaji mambo haya yakae sawa. Kama kuna tatizo liepushiwe mbali. Sababu siku zote wao wanaenda kwa ile imani yao ambao wanaamini kwayo. Mama aliomba. Lakini punde si punde anafika mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Mwanae wa kipekee ambaye anaitwa Chiko anafika hapa. Mama Chiko. Hii ni ishara mbaya mwanangu. Tazama hata hichi kijiti ambacho cha kugongea sehemu ya ibada kimevunjika ghafla. Katika swala kama hiyo haijawahi kutokea, ni si mbaya sana. Ambe mama ondoa shaka. Wende ikawa tu ilikuwa kimechoka hicho kijiti kavunjika. Hii inaweza kukutengenezea ingine au nikarekebisha hii mama yangu. Kwa hiyo sasa ondoa shaka kuhusiana na hilo. Twende embu. Ambe sasa unanipeleka wapi mwanangu? Mama Leo nataka nikutanishe na mtu muhimu. Mtu ambaye mtu gani? Una maana gani kusema hivyo? Mbona sikuelewi? Mama, kabla mimi sijaondoka nikaelekea katika eneo la vita, nataka nifanye kitu kimoja muhimu. Nini sasa unataka kufanya? Hujanieleza hasa. Ila umeniambia tangu nikutanishe na mtu muhimu, ni nani huyo? Mama, hivyo utegemee kuonana na mwanao ambaye umepoteza naye kwa miaka mingi? Mimi nahitaji sana. Ambia basi utaonana naye. Mtaalamu kamwahidi mama ataonana na mwanaye ambaye amepoteza naye miaka mingi. Si mwingine ni Shifo.
Hili nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 73 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Talamu alichomoka kwenda kumfata Shifo ili amlete kwa mama. Atafanikiwa? Shifo yenyewe ni mbishi. Shuita kwai. Hiyo ni nafasi ya 73 Bablai. Alright mpenzi mtazamaji, nami sina la ziada katika nafasi ya 73 ndani ya kitu ambacho kinaitwa The Last Warrior. Ebana we shujaa wa mwisho. Mambo ni moto, mambo ni fire. Wanakuambia wanawanya waya. Yeah. No tabu Bablai, no tantarabu, tunazidi kukamwa kwa kasi ya 4G. Mwendo mchibu huyu baba. Atubatishi. Au sio? Sambamba kabisa mitamboni, top man selector singano lije mtoto boka. Sina la ziada katika nafasi ya 73. Kitu ni The Last Story, tukutane nafasi ya 74 na kuendelea. Wewe tuna roho yako. Usikose.